Hali ya mkoa wa Ruvuma ni salama na Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma tunaendelea vyema na majukumu ya kusimamia sheria za nchi katika kuhakikisha usalama wa raia na mali zao. Napenda kutoa taarifa ya mafanikio yaliyopatikana kutokana na misako na operesheni zinazoendelea kufanyika mkoani Ruvuma kama ifuatavyo. Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linawashikilia watuhumiwa wawili wanaofahamika kwa majina ya Said Ramadhani miaka 28, mkazi wa Mshangano na Manyigu, na Gamaeli Munto miaka 36, mkazi wa Mtangimbole kwa tuhuma za kumuua Lucas Msongera miaka 32, dereva wa bodaboda na mkazi wa Mkuzo Songea. Watuhumiwa hao walitenda kosa hilo tarehe 18 mwezi wa 3 2026 majira ya usiku baada ya kumteka mwendesha pikipiki huyo na kumpeleka Peramiho na kisha kumshambulia kwa kutumia kitu butu na kusababisha kifo chake. Baada ya kutokea tukio hilo, Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma kwa kutumia timu ya wataalamu wa kufuatilia matukio makubwa tulianza kufuatilia kwa haraka, na ilipofika tarehe 27 mwezi wa 3 2026 huko kijiji cha Mtangimbole, kata Mtangimbole, halmashauri ya Madaba, wilaya ya Songea, tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wote wawili wakiwa wamejificha. Hata hivyo, baada ya ufuatiliaji tumebaini kuwa watuhumiwa hao walikuwa wakijihusisha na matukio mbalimbali ya uhalifu, ikiwa ni pamoja na uvunjaji na wizi wa pikipiki wilaya ya Songea. Upelelezi wa tukio hilo unaendelea na mara baada ya kukamilika watuhumiwa watafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Aidha, kutokana na operesheni na misako inayoendelea kufanyika maeneo yote ya mkoa wa Ruvuma, tarehe 31 mwezi wa 3 2026 tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa anayetambulika kwa jina la Michael Ngonyani miaka 36, mkazi wa Mtangimbole, ambaye alikuwa akijihusisha na uhalifu wa aina mbalimbali ikiwa ni pamoja na wizi wa magari mkoani Mbeya. Na baada ya kupekuliwa mahali alipokuwa akiishi, alikutwa akiwa na vitu mbalimbali vidhaniwavyo kuwa ni vya wizi kama ifuatavyo. Moja, alikutwa na gari aina ya Toyota IST namba T 829 DYH. Pili, amekutwa na leseni 4 za udereva zenye majina ya watu tofauti tofauti. Tatu, amepatikana na sound bar moja aina ya Skywood. 4, amepatikana na televisheni 2, ya moja ya inchi 65 na nyingine ni ya inchi 55. Na 5, amekutwa na water pump moja. Vile vile mtuhumiwa huyo alikutwa akiwa na sare za Jeshi la Polisi kaki ya moja na sare za Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ suruali moja na t-shirt moja, ambazo alikuwa akizitumia kufanyia uhalifu katika maeneo mbalimbali kwa kujifanya ni askari wa majeshi hayo. Upelelezi zaidi unaendelea kujua namna mtuhumiwa huyo alivyozipata sare hizo. Mtuhumiwa atachukuliwa hatua za stahiki za kisheria na kufikishwa mahakamani. Naomba kutoa wito kuelekea sikukuu ya Pasaka. Kuelekea sikukuu ya Pasaka, Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma tumejipanga kikamilifu kuhakikisha maeneo yote ya makanisa yatakayofanyiwa ibada za mkesha wa sikukuu ya Pasaka na maeneo yote ya starehe ambayo wananchi watakuwa wakisherehekea sikukuu hiyo yanakuwa na ulinzi wa kutosha. Katika kusherehekea sikukuu hii, natoa rai kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma kuacha kujihusisha na vitendo vyovyote vya uhalifu au vunjifu wa amani, ili raia wema waweze kusherehekea sikukuu hii kwa amani na utulivu. Jeshi la Polisi tumejipanga kikamilifu kwa kushirikiana na vyombo vyote vya dola na vya ulinzi na usalama kuhakikisha tunawakamata na kuwachukulia hatua za kisheria wale wote watakaojihusisha na uhalifu, vurugu za aina yoyote au vitendo vya uvunjifu wa maadili na amani katika kipindi chote cha sikukuu ya Pasaka. Ili kuwa na usalama katika sherehe hii,
tumejipanga kikamilifu katika kuzuia na kutanzua uhalifu. Hivyo na waomba wakazi wote wa mkoa wa Ruvuma kuzingatia mambo yafuatayo. Moja, waepuke kuacha makazi yao au watoto bila uangalizi wakati wa kusherehekea sikukuu hii ili kuepuka wezi na madhara mengine mfano moto. Pili, waache ulevi wa kupindukia kiasi cha kupoteza kumbukumbu, badala yake wawe watu wa kiasi katika unywaji na ili kuepuka madhara ya kiafya na ajali zisizotarajiwa. Tatu, waache kujichukulia sheria mkononi kwa watuhumiwa wa uhalifu wa aina yoyote na badala yake wawafikishe katika vyombo vya dola kuepuka kusababisha madhara yanayoweza kuwaingiza wao wenyewe hatiani. Nne, wawasimamie watoto wao wanapokwenda kusherehekea sikukuu hii ili kuepusha ajali na vitendo vya kupotea na pamoja na uvunjifu wa maadili. Lakini tano, wamiliki wa kumbi za starehe waepuke kujaza kumbi zao kuzidi uwezo ili kuepuka madhara kama ya kukanyagana na kupoteza maisha watu. Sita, waache biashara haramu ya pombe ya moshi, gongo na dawa za kulevya za kiwandani na zile za shambani kama bangi. Lakini saba, waache kuhifadhi fedha nyingi majumbani au sehemu zao za biashara, badala yake wahifadhi katika mifumo ya kielektroniki au benki kuepuka kushawishi uhalifu na wahalifu. Kwa wale wamiliki wa nyumba za wageni, wahakikishe wanaimarisha ulinzi na kuandikisha wageni wote katika vitabu vyao na kutoa taarifa za watu wasiojulikana au watu wasiowafahamu vizuri kwa idara ya uhamiaji au jeshi la polisi. Natoa rai kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma kutojihusisha na vitendo vyovyote vya uhalifu au uvunjifu wa amani ili wananchi waweze kusherehekea sikukuu hii kwa amani na utulivu. Sambamba na hilo, naendelea kuwaomba wakazi wa mkoa wa Ruvuma kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi katika kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ili raia wote na mali zao waendelee kuwa salama. Mwisho, tunawataka watumiaji wa vyombo vya moto kuchukua tahadhari kwa kufuata sheria na kanuni za usalama barabarani ili kuepusha ajali zisizo za lazima, lakini pia watembea kwa miguu wazingatie sheria za usalama barabarani ili kulinda maisha yao wao wenyewe, watoto wao watoto wapewe kipaumbele katika kuzingatia usalama ili kila mmoja